ambazo zimeletwa kotini na bado zinaendelea. Moja ni kutoka Turbi na moja kutoka hapa ilishikwa pale Laisamis. Ni hizo tu. Siwezi kujua ni kwa nini wanahusika na usafirishaji. Labda kesi kikamilika, wakipatikana na hatia, wakipatiana ile inaitwa mitigation, sababu za mahakama kuwaonea huruma, labda wataweza kueleza mahakama. Kuna labda wale ambao wanaonyeshea idara ya mahakama kuwa wanakuwa lenient, kuwa wengi wao wanashikwa na mabunda ama tuseme zile bells nyingi sana, unawapata kuwa kuna ile outside evidence mbele yako mtu ameshikwa naye, lakini wanasema kuwa mahakama ina collide na wale katero kama wale wahusika, ama inawachilia bail term, bond, na pia labda zile sentence ni hafifu, labda unalipi la kwenye tujapata lawama kama hizo ama tetesi. Lakini kile naweza kusema ni kwamba bond ama bail ni haki ya kikatiba, na kama upande wa mashtaka wajapatiana sababu ya kufanya mshtakiwa azuiliwe ama asipewe bond, mahakama haina sababu ya kumnyima. Vile vile kwa idara ya mahakama kuna ile inaitwa bail and bond policy. Haswa inasema kwamba bond, na kufuatilia vile katiba inasema, inastahili kuwa reasonable, wastani, ama ile ambayo mshtakiwa anaweza kujimudu. So ili kuhakikisha kwamba hakuna ishara kwamba kuna njama kati ya mahakama na washtakiwa, tunahitaji ripoti ya afisa probation ambayo pia inachangia kuelekeza mahakama. Na upande wa hukumu, sheria iko jinsi inastahili kutumika. Kuna vipengele kadhaa ambavyo vinazingatiwa na mahakama imezingatia hivyo vipengele vya sheria.